Aujourd'hui aussi, c'est nous. Bonne semaine. Nina Kwambia, maman, juste ramen pour. Mais pour la classique. That's why I'm going to be at home. Ati unasema what? No, you're going to insist to back you kwa sasa ona. Hakuna kitu uko nayo sasa. Na sisi tunaenda nyumbani. Hala. Niko nakwambia kwanza kitambo. Hakuna kitu uko nayo sasa. Tunaenda nyumbani. Sasa ujue utaenda kukula nini. Nakula chochote nyenye nitakula. Utaenda kutakula nini nyumbani? Yeah, sijui chochote. Pesa zote umepatia huyo msichana. Mama amempora. Kwa menpora. Nasa tutuenda kufanya kufanya nini kwa nini? We gonna do anything. And then we don't have any trouble. I mean, menpora. Kwa ni tunashida? Tunashida. Ah, siya na kinaka. Shaila. Hey, limone parang kuya. No. Sabi, sabi. Uncle. Ni nini? Ama nona bye. Who is this? Who is she? Who are you and who is she you? Where is this girl? Where is this girl? At what? She is my sister. Dadako. Dada yetu ama dadako? Dada yangu, dada yangu wewe na nani? Lizi, mtoto wa Lizi. Unasema what? Anko, ini kulewa yote. Nani amesema tumelewa? Wewe mambo pombe unajua hapi. Nani amekwambia tumelewa? Wewe unajua hapi mambo pombe. Maisha unajua mambo pombe. Unajua kama watu wakiwa nilewa ama nilewa. Ndiyo? I'm going to tell you. Wewe mtu mdogo kwanza umampa pesa na pombe umejua. Wewe unasema unaona watu Tumelewa. Unaona watu wamelewa wewe. Tumesema mjalewa. Continue. Niulize hivi. Hizo chupa zimebeba. Nda maji. Hizi chupa zimebeba nda maji. Nda maji. Hizi chupa ni za pombe hizi. Ni za maji. Za maji. It is finished. Angalia hapa hii. Umeona imeandikwa pombe hapa? Si ni hapa. Soma hii nini imeandikwa hapa Kilimani. Huko ni wewe unaendaga shule gani wewe? Unaona pombe hapa wewe? Hii imeandikwa. Hii imeandikwa. Pombe. Hii imeandikwa Kilimanjaro. Wewe mtoto mbona mtundu wewe? Uone hapa wewe imeandikwa aje? Unasema pombe, wewe ni pombe hii. Wewe kizidi sasa tutakosana vibaya na kuchapa wewe mtoto. Usikii sana kwa nini? Hii. Haki amke mambo gani? Na uache mambo ya kuchunguza watu. Unasikia? Chapa wewe mtoto vibaya sana wewe. Kwa nini unachezea watu wakubwa? Wewe unajua pombe. Unajua pombe za aina gani? Unajua pombe na kuliza jibu unajua pombe? Acha na kuona mjinga. Usijaribu kusoma hiyo jina. Imeandikwa, oo shai soma, oo mesoma, niambie imeandikwa aje kama oo na uwe unajua aje mambo, oo shai soma hii pombe mtuo mdogo niambie imeandikwa aje, oo unakaa oo awa kusoma wewe oo mesoma oo unajua imeandikwa aje wapi wao ni imeandikwa aje wapi imeandikwa aje kuku pombe pombe wapi, imeandikwa wapi mwana nani amelewa? Pombe sio maji. Ni mko na gari? Are you playing? What type of magari zinaingiliana aje? Aje? Sasa bila dasha, go mtoto dini. Magari zinaingiliana wapi na hii story? Magari inaingiliana aje? Na hii
Kuna pale hapa imeandikwa magari ni wapi imeandikwa hapa kuhusu magari. Nani anakuambia hii ukiwa na hii lazima uwe na gari. Niambia na nyama sikunywe pombe na msikiagi. Pombe inakunywaga na watu wenye kuna magari. So watu wenye wanatembea. Some of you visit, don't drink and drive. Hey. 70 years old man. What? My God! I can't even don't dig and walk since sun.